mpaka wa leo ngoma ni kwaheri unaweza dedicate kwa mtu ambaye ulikuwa na yeye kwenye relationship na sasa mmeachana na unamtakia kwaheri akae tu poa kumpenda wewe uwezi tena meaning unataka upone ndio maana tunakimbia mpaka namba 12 wiki hii ni pone ya Duzzle ndio inahusika toka namba 10 last week mpaka namba 12 wiki hii ngoma kama inashuka shuka kabisa bana kwenye top 20 you know lakini bado iko na sisi hapa hapa tu chatini all the time audio ni ya Shazbaro on the beat one time wananchi nimeona mengi kabisa bana sana nishapitia na nimejifunza pia binadamu ndio wale wale dunia ina mengi mazito shida na moto baridi ndio maana ni muhimu sana kabisa bana ule ule mchawi ambaye anaitwa pesa apitie kwako ndio hata kama unapitia hizo zote tu uko na mchawi pesa unakaa fresh and clean unaweza ukaji console kidogo bana kwenye area code flani hivi special sio mbaya wiki hii record ya mchawi pesa imetoka fuzzy sia amemficha Duzzle na hii ni record ambayo imetoka chini ya Free Soul you know what I'm saying ngoma yao mpe kabisa bana kama Free Soul video inapatikana on YouTube unaweza ukaicheki haraka sana lakini niko very sure kwenye press release ya Vibe Yetu utaisikiliza hii ngoma vizuri sana but sababu najua mna haja sana ya kujua mchawi pesa na sound aje niko na bite kidogo bana from hii record ya mchawi pesa moja kati ya video safi sana ambazo utapatana nazo this week kabisa bana mtaani imetoka tayari na iko kwenye YouTube channel ya Fazi Sia unaweza ukaiona bana ngoma fulani hivi series Fazi Sia amefanya vitu vingi kabisa bana kwenye ile video lakini pia Duzzle amefanya vitu you know what I'm saying hebu tuonje kidogo bana ni insert kidogo ya mchawi pesa full version utasikiliza kwenye Vibe Yetu press release lakini vile imetoka tayari inapatikana kwenye YouTube channel ya Fazi Sia all love kabisa bana Duzzle na Jini twende tukaisikiliza Nipone namba 12 chatini wiki hii hii ni dedication kabisa bana kwa wananchi wote ambao wamevunjwa moyo this year na bado kama you know sio poa sana ukivuka mwaka na maumivu tafuta mpoa mwingine haraka sana naambiwanga kila siku unajua mimi ni jeshi naambiwanga kila siku mademo kila mahali tu utapatana nao lakini natembea na kila mahali na siwaoni yani natamani mimi nipone naenda hapo nimeangalia ile video kabisa bana ya Duzzle ina make sense kabisa video ya Nipone iko pia online one of the best videos ambazo zimefanywa na director UL si no na hata hii video ya mchawi pesa bado UL ndo amefanya so nafikiri ni partnership flani hivi ambayo ina make sense kabisa bana mtaani one of the best video directors by the way Nipone ya Duzzle inacheza right now 12:27 PM kwenye top 20 ya Vibe Yetu nikirudi of course Tako na piga ngoma moja namba 11 alafu naingia straight kwenye triple play ya Vibe Yetu. Minetro CoELIB Koyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nisikilize live kwenye 89.2 Radio Yetu kwenye show ya Vibe Yetu. Top 20 kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe Yetu, vibe kama lote. Si dream on a nasca fitness cap on me nasca You gonna vibe come on